Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini. Hiyo ni ndoto ya mchana. Inaelewa ODM kuliko wengi wenu. Usiniambie. Mtupeleke polepole. Hakuna kitu unaniambia hapa. Badi inafaa jua venye alikuwa anapinga. Hata pia mimi napinga. Madness na hii is over from. Hatutaki hiyo mswada. Bili ya finance ni mzuri. Shenzi sana. Sasa tufanye namna gani? Kadeni miti. Usiniletee ujiga. Hiyo mchezo wacha kabisa. Omosh, mbona umekasirika hivi? Jana niliona mbadi. Nikashindwa huyu ni mbadi mmoja ama ni mbadi wawili wamegawanyika. What are you saying, bwana? Where this argument is going, I'm afraid it may not lead us anywhere. Kwani ni wewe umeguzwa peke yako? Cause mimi sijaisikia. Hata Wakenya wanashangaa. Wewe tulia nikuambie kitu. Hakuna kitu unaniambia hapa. Kwani mbadi alifanya nini hii yenye imechemsha watu? Alisema bili ya finance ni mzuri. Surely. Ni mzuri zaidi. What? Alisema bili ya finance ni mzuri. What's the problem? Why is this in my life? Alisema lini hii yenye watu hawajasikia? Hii wiki tu. Mkoshua alisema ama ni propaganda tu? Alisema. You keep quiet. Ama muonaki TV. Ama musikii news. Tunasikizanga lakini hii litupita. Badi mmoja ndiye alikuwa anapinga finance bill. Labda aliipinga cause hakuwa ameisoma akaelewa. Badi inafaa jua venye alikuwa anapinga. Hata pia mimi napinga. Mungu atusaidie jamani. Hatutaki hiyo mswada. Na akileta chiniki. Tunamubandua ofisini. Ogopa huyo mtu. Gen Z wako na wako imara. Kama unatarajia Gen Z saa hii, wewe umeambulia patupu. Let me tell you something. Tell me. Usifikirie venye Raila ameungana na Ruto. Gen Z hatafanya maandamano. Hawawezi my friend. Hiyo hata usijisumbue kufikiria. Hiyo ndio upumbavu na ukirimbita mko nayo hapa. What? What did you say? Hiyo ndio upumbavu na ukirimbita mko nayo. Sisi sahi maneno ya maandamano hatuko. Tuna focus na AU. Nana nakujua AU wewe. What did you just say? Nana nakujua. Unataka nikuambie sahi? Usiniambie. Ni sawa. But kaa ukijua saa hii Gen Z bado hawaendi kwa barabara. Hiyo ni ndoto ya mchana. Usiku na giza. What are you saying? Ama usiku na mchana. What is he saying? Wacha kwanza nifanye research nijue kama hii maneno ni ya ukweli. Apostle nisaidie simu. Ukigusa simu yangu wewe. Sitaki kusoma messages na confirm tu news fulani alafu ni kuregeshe. Ujipange na hiyo mambo. Yani Maina, huwezi saidia mwenzako. Siwezi. Basi ni kama pia wewe una support hii maneno ya finance bill. Mimi bwana wa simu. Na mbona unaninyima simu ya kuconfirm hiyo news? Usiniletee mambo ya ujiga. Wewe uko na simu yako, mimi nimeshika yako. Tuache mambo mingi, siasa mingi. Wili. Sio kuzuri hivyo walai. Mtupeleke polepole. Ati tunasikia CS for finance amesifu ile finance bill ya 2024. Washenzi sana nyinyi. Ni ukweli atuoli na imagine ODM bado wamenyamaza tu. Sasa tufanye namna gani? God, why now? Why do you give me this kind? Ati mfanye nini sasa? Hiyo ODM ni kama imetuacha kwa mataa vile mimi naona. Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini. Mbona wewe unataka tunyamaze time tunaona wanalala class? Mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Hala. Hala. Hii ndio reason wamenyamaza, si ndio? Junet, hebu ambia Rice Ground imekatari introduction ya hii finance bill 2024. Mimi sijazoea kuongea kwa mkutano wa rais. Sasa tufanye namna gani? Wewe ni buri wewe. Nani ilikuwa nimewaua? Yaani mtu akiwa nje anakifanya anajifanya ng'ombe. Akiingia ndani anakuwa kondoo. That's good.